Okay, mimi naitwa Vincent. Ile kitu imefanyika hapa, mwanadada mmoja alikuwa amesikizana na mjamaa waende lodging. Sasa after all huyo mdemo akaita rafiki yake wakaingia kwa room pia. Wakaekea huyo mjamaa dawa. Sasa hii amekaa hiyo amelala hapo, lakini walikuwa wanajaribu kutoroka. Wameshikwa. Mimi naitwa Jackson Kenya. Nafanya na probation pale kotini. Booming guest house. Kuna mama wamewekea mtu dawa. Na hata sasa hivi tunaongea mtu amelala. Kwa majina anaitwa Catherine Mwalimu, mkaaji wa hapa Getembene. Leo asubuhi ni mshtuko kubwa kwa mji huu, sababu tumelaumkia kuona wanawake wawili kwa guest house ambayo ni chumba ambavyo watu wanachukua ili walale. Sasa walichukua mwanamume mmoja ambaye amelala pale kwa chumba akikaa kama amekufa. Kulingana ni kama wamemwekea dawa, na wanawake wameweza kufungiwa pale wawili. Wanawake wawili warembo, alafu si watoto, wanaonekana wamezeeka kiasi, na hii kazi yao wanafanya ya prostitution. Tungetaka kujua ni nini wamewekea huyu mwanamume ndio saa hii hawezi ongea, hawezi amka. Tunaona hapo kuna tupombe, kuna tuvitu wenye walitumia. Sasa tungetaka serikali ichukulie hii mambo kwa makini sana, au wanawake waweze kujibu ni nini walimfanyia. Kwa majina naitwa Abraham Mulezi, na mimi ndio mkalisi mahali hapa. So hawa watu walikuja kitu kama saa 11 saa asubuhi, nikawapea nyumba, wakaingia kwa nyumba. Wakati walipoingia kwa nyumba saa 12 kufika, mmoja akatoka. Kuna mtu nilikuwa nafungulia hapo yongeti atoke. Sasa akakuja akaniambia, huyo akatoka sasa. Nikamwambia unaenda wapi? Na wengine wako wapi? Akaniambia sinaenda kazi. Namwambia wewe utarudi, tuende kwa hiyo room merara, uniambie nione hao wengine. Akaniambia ati nini? Akaniongelezea hata mbaya sana. Sasa nikamwambia utarudi kirazima. Akarudi. Baada kuenda kurudi hapo kwa room, nikakuta mtu amelala. Na si kama nilikuwa naona kama ni kama alikuwa amekufa. So wamewekea nini? Na wanawake sio leo, sio siku ya kwanza kukuja hapa. Wamewekea wengi hapa. Wanawake wako na tabia kama hizi katika community yetu, tungetaka wafuatiliwe na polisi, waende kwa koti wajibu mashtaka, na hii tabia ikome kabisa. Hizi ndio wamemwekea ndaa, kwa sababu mwanaume hawezi lala kiasi kama ile. Wamemwekea ndaa. Na huyu mwanamke mwingine, huyu mvuvi, alikuwa ameweka ndama mwingine hapa tena.